Taifa Langu. Taifa Langu. Mtazamaji, karibu sana kwenye mjadala huru. Baada ya kusikiliza kauli ya mzalendo, hapa sasa ni mjadala huru, na leo niko na injinia Walda Esther Mashmak. Tutazungumza vitu vingi kuhusiana na elimu kuhusiana na umeme. Tuko Bukoba, amekuja huku atatufahamisha amekuja kufanya nini, na tutazungumza vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya umeme. Karibu sana injinia kwenye kipindi. Asante sana ndugu mtangazaji. Injinia, labda ungeanza kwa kujitambulisha, wewe ni nani na watu kuweza kujua unafanya shughuli gani? Ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Geared Consulting Engineers Limited. Kampuni yetu inafanya mambo ya building services, nikimaanisha umeme, ICT na mechanical. Mechanical nikimaanisha lifti, maji safi na maji taka. Lakini kwa sasa tumekuja huku kwa sababu ya kuelimisha juu ya misingi ya umeme. Kwa hiyo kampuni ni kipande tu ambacho tumekuja kufanyia kazi hapa Bukoba. Ndiyo. Na unaweza kutusaidia kitu kimoja? Umekuwa ukitoa elimu kwa wa mafundi wa umeme, wauzaji wa vifaa vya umeme na wadau wote wa umeme. Mimi nataka kufahamu kwamba elimu hii ulifikiria nini mpaka ukaamua kuanza kutoa elimu kwa mafundi? Okay, kama nilivyosema, by profession mimi ni engineer, ni electrical engineer. Nimekuwa kama professional engineer kwa muda wa miaka 14 sasa. Sasa baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu hasa kwenye majengo, consultants naifanya sana kwenye majengo, nimekaa nikatafakari, nikaona misingi inapotea. Misingi ya umeme inapotea. Achana na mambo makubwa kama magorofa unayoona haya ambayo tumekuwa tukifanya, miradi ambayo tunatenda, tunaifanya, tunaisimamia kwa karibu, lakini kuna miradi midogo midogo kama unavyojua ndugu mtazamaji kwamba sasa hivi serikali inajitahidi sana. Umeme wa leo umeingia mpaka vijijini, ndani ndani kabisa, Kanyigo huko, Kijumo, Misenye, Bugandika, Karagwe, umeme umeingia na sehemu nyingi za Tanzania. Sasa inakuaje? Kwa sababu misingi iko mbali. Na kawaida wahandisi, nafikiri kwa uchachi wetu au ni mfumo sijajua vizuri, hizo kazi wanakuwa atufiki. Sasa nikaangalia nafanyaje. Mafundi ndo wao wao makandarasi au wao ndo maconsultant. Sio vibaya, nikaandaa kitabu, nikaandaa seminar ambayo nitafikishia kwao ambao wao kwa karibu na wananchi. Tumeona hapa kitabu chako ambao nimekijaribu kuangalia, umekiita elewa misingi ya umeme kwa maisha, nishati na mali. Kwa nini labda uliamua kulipa jina hii kitabu chako? Kwanza maisha ndio kitu cha msingi. Ndio maana tunaokoa maisha yakiwa kwanza. Nishati, tukiwa na matumizi sahihi ya umeme, tutaokoa umeme ambao gharama kwa kulipa bili kubwa, na pia kuokoa chanzo cha nishati ili kusudi tutumie kiusahihi. Mali sasa, mara nyingi moto unatokea. Tuseme hapo tumeshaokoa maisha na nishati. Mali zetu ni zile ambazo zinaungulia ndani. Sawa. Kwa hiyo ndio maana unaona elewa misingi ya umeme, tunaokoa maisha, nishati na mali. Yes. Na kuna kitu ambacho nataka nifahamu kwamba kufanya seminar yoyote ama kufanya mafunzo yoyote yale ni elimu, ni gharama kubwa sana. Labda nani anashirikiana na wewe katika kufanya elimu hii? Okay, kwa kuanzia ni ngumu kushirikiana na mtu kwa sababu mtu anakuwa kama taasisi au hizi asasi za serikali, sekta binafsi, wanakuwa wajajua unataka nini. Idea unakuwa nayo wewe ambayo unataka kufanya. Gharama ni kubwa. Lakini Geared Consulting Engineers Limited imekuwa ndio mfadhili mkubwa, nikiwa kama mkurugenzi wa hiyo kampuni. Mfadhili mkubwa wa kuandaa tamasha kama hili. Kuliandaa Bukoba ni gharama kubwa. Kuanzia kwenye usafiri, kusafirisha vifaa, kufika huku, kuandaa seminar. Kimsingi watu hata wameingia kwa 20,000. Mtu mwingine anasema mbona umechaji kidogo? Lakini na chaji kidogo, yule mdogo kabisa ndio naye mlenga. Kuna watu wanaitwa vishoka. Leo vishoka, sitapenda kuwaita vishoka, kwa sababu wao wako karibu na wananchi. Unakuta hajaenda shule, hajasajiliwa popote, lakini ana naye mzuia kufanya kazi. Huyo huyo anauza vifaa vya umeme, huyo huyo anafanya kazi. Sasa badala ya kumshtumu, mimi naona nimfundishe. Shilingi ngapi sasa? Kiasi kidogo sana, 20,000. 20,000 amepata seminar, amepata chakula cha mchana, amepata kitabu ambacho ataenda kusoma na atakitumia. Huyo kishoka huyo huyo, kwa kumhamasisha leo, ina maana kesho anaweza akaenda VETA akasoma kidogo kidogo, mwisho akawa huenda engineer. Yes. Na washiriki wa seminar hawafahamu chochote kuhusu mabadiliko ya rangi za nyaya za umeme. Na ukijifikiria zaidi ni wadau wa umeme. Hili lina shida gani? Okay, hii nimeshuhudia kwa leo kwa huku kwa mkoa huu ni kwamba 100%. Manake washiriki wote walikuwa wajui kama kuna mabadiliko ya rangi za nyaya. Ila sasa kibaya zaidi ziko dukani. Wanazikuta, wanazitumia, wanabahatisha.
Umu kulikopo na washiriki tofauti kutoka viwandani kama Kagera Sugar, kutoka airport, Tanika. Kuna watu ambao wengine tunawaita labda vishoka, lakini pia kuna mdau kutoka TANESCO. Cha kushangaza zaidi, wote kwa ujumla wao, hakuna ambaye alikuwa anatambua mabadiliko ambayo yalifanyika kwenye BS standard ya 2008 na pia Tanzania standard ya 2012. Wote kwa ujumla wao, lakini wanafanya na umeme unawaka. Na umeme wa leo unasambaa sana vijijini. Kwa hiyo kuanzia kijijini hadi mjini. Pia nimepata fursa ya kuzunguka kwenye maduka. Kila mtu anasema imetokea tu, ameona nyaya zinakuja. Wala hajaoji, yeye anaendelea kuuza. Mtumiaji anatumia. Je, matumizi yakoje? Ni sahihi? Hicho ndio kilichonileta mpaka kufika huku. Nini kifanyike? Kwa sababu kuna mamlaka ambazo zinatoa, mfano umezungumzia TBS. Ni watu ambao wamebadilisha karakodi 2004 umesema kitu kama hicho. 2012. Lakini mpaka leo watu hawajaelewa hizo karakodi. Nani hasa ni mdau husika ambaye anatakiwa kusambaza elimu hii kwa wadau? Ndugu mtangazaji, hapo sina jibu sahihi. Nafikiri kwa kuangalia hii, labda mtu sahihi atajua kwamba ni yeye. Lakini pia mimi ni mtu sahihi, kwa sababu mimi ni mhandisi mshauri kwenye umeme. Kama mshauri sina mipaka kwamba nashauri nini. Kila ambacho nahisi naweza kushauri nafanya. Kwa hiyo taasisi gani sina jibu sahihi. Yeah. Na unaweza kusema nini sasa kwamba umeanza leo na Bukoba na umeona matatizo yalivyo Bukoba makubwa, na wadau mbalimbali wameongea kwamba wanatamani urudi tena. Nimeona watu wa Kagera Sugar wanatamani urudi atakiwa ndani uzungumzie haya. Baada ya kutoka hapa unataraji kufanya semina hizi maeneo gani tena? Kwa hiyo kwa kushirikiana na sekta binafsi, serikali, mdau yoyote ambaye anaona tatizo jinsi lilivyo, athari zake, tukishirikiana vizuri kwa hali na mali, nikimaanisha kwa mali mtu anaweza akachangia au sekta binafsi au taasisi ya serikali. Unajua Watanzania ni wengi. Ni wengi takriban karibia tunaelekea milioni 50 kama hatujazidi. Kwa hiyo sasa ina maana hata watu kwa mfano kama TBS wanawezekana hawana staff ambao wa kutosha kutosheleza. Kwa hiyo sisi waandishi washauri binafsi tukijitokeza kama hivi tupewe support kutoka labda EWURA, mimi nitakuwa karibu na mafundi. Najua mbali na rangi za nyaya kuna vitu vingi tumevijadili, vingi. Kwa sababu kitabu chote huwezi kuandika rangi ya waya peke yake. Rangi ya waya ni sehemu tu, japokuwa ndo issue muhimu iliyo nipelekea kuandaa vitu kama hivi, yani kutoka moyoni, kwa sababu ni mchakato. Ndio. Yani ukiona kitu kimefika hapa ni mchakato ambao umeanza ndani. Naweza ukasema nini kuhusiana na wazalishaji wa hizi vifaa vya umeme kwa maana ya rangi za nyaya na vifaa vingine, kwa sababu wanazalisha na zinaingia sokoni. Unaweza kuambia nini hawa? Okay, wazalishaji pia wanatakiwa kuelimishwa. Hiki kitu sio cha dakika moja wala siku moja, kinaweza kikaenda. Lakini elimu ndio inaweza ikatolewa kwa muda. Kwa mfano kama leo nimetoa elimu, watu zaidi ya 50 wameelewa. Sawa, lakini kuzalisha ni process. Mtu kashaoda material, kafanya vyovyote vile. Kwa mfano, distribution board. Hapa tunaongelea rangi, lakini bodi zote zimeandikwa red, yellow, blue. Yaani kuna sehemu ambazo bado wazalishaji hawajajua, yani wameadapt ile kala ya waya lakini hawajajua ina link vipi na vifaa vingine. Sawa. Kwa hiyo taratibu hizi semina zinawahusu nao, siku moja tukae nao tuongee. Taratibu anza kuelewa, tuwafundishe maengineer wao wale ambao wanahusika kwenye production, tuwaeleze vizuri taratibu elimu, tuendelee kuilink na system. Mwisho wa siku baada ya mwaka mmoja, miwili, mitatu, kila mtu ni mhusika. Kila mtu ni mdau katika hili. Ndio maana sijasema engineer wa umeme au kishoka wa umeme. Nimesema mdau wa umeme. Kuanzia mtumiaji wa chini kabisa ni mdau mpaka yule professor, consulting engineer na yoyote yule, yote ni mdau. Mzamaji, yeyote ni mdau kwenye masuala haya mazima ya umeme. Nakumbuka kwamba tunakwenda kwenye Tanzania ya viwanda bila kuwa na nishati nzuri ambayo ni ya uhakika, bila kuwa na wataalamu ambao wanaweza kufahamu kwamba hii ni miundombinu ambayo imetengenezwa, bila kuwa na elimu ya kutosha kwamba wanachokifanya ndio kitu sahihi, ni kwamba tutakuwa tunakwenda mbele lakini kwa upande mwingine tunarudi nyuma kwa kiasi kikubwa sana. Injinia, nikupe nafasi ya kuweza kualika wadau, kwa maana ya kwamba watu wanaotaka kushirikiana na Geared Consulting Engineers Limited. Hiki kipindi kinaongelea taifa langu, taifa letu. Kwa hiyo ni muhimu sana kushirikiana ili kusudi kuendesha ili gurudumu la uchumi wa viwanda. Sio viwanda tu, lakini kwa sababu ndio kauli mbiu iliyopo ndio ya kuifanyia kazi, lakini tukimaanisha na majenzi, majengo mbalimbali yawe salama kwa ajili ya usalama wetu. Napenda niwashukuru wadau wote walio shiriki semina hii, kipekee zaidi wataalamu wa
hiki kipindi cha taifa langu. Kweli wamenidhamini. Mwanzoni nilisema ni guide peke yake. Nilifikiria kuhusu keshi. Lakini sasa wamenidhamini kwa muda wao na utulivu wao mpaka tulikofikia hapa leo. Naamini wataendelea kuwa pamoja na sisi hata wadau wengine wakija kutudhamini kwa hali na mali. Nikimaanisha kwa upande wa mali, mtu anaweza akaleta kitu chochote cha kutusaidia ili kukava taifa zima. Lakini kwa upande wa hali, namaanisha kwamba kuna wakati tunaenda viwandani au kwenye mashirika kuomba ushiriki wa wale wataalamu kuungana na sisi. Atujibii barua zetu, atuambie hapana au ndio. Tunaomba kwa umuhimu huu, pale tutakapopeleka barua, bora mtu utuoji hii inahusu nini, ni kwa nini, nyie ni akina nane, ili tuweze kupata wadau wengi na elimu iende kwa kasi, kwa sababu tumechelewa. Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutazama kipindi hiki cha Taifa Langu kwenye mjadala huu. Hapa nilikuwa na engineer Walda Esther Mashmak. Mimi nasema asante sana kwa kuwa na engineer, na mimi ni kuahidi kwamba tutaendelea kusupport kwa namna ambayo tutaweza, kwa sababu kipindi pia ni elimu kubwa sana tunapeleka kwa jamii. Kipindi ni Taifa Langu, mtazamaji, tutazungumza vitu vingi sana kuhusiana na taifa hili la Tanzania kwa kadri tutakavyoweza. Sio kama sisi tunaweza sana, lakini kwa kadri tutakavyoweza tutazungumza na watu wote. Na kama engineer ulivyotuambia utazunguka nchi nzima, na sisi pia tunaweza tukajitahidi tuzunguke na wewe, at least elimu hii tuirushe moja kwa moja watu waweze kuona. Mtazamaji, asante sana na tutarejea baada ya mapumziko mafupi. Taifa Langu.